Yeah, yeah. Life DJ. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Life DJ. My teaching to life. The life DJ. Better recognize. Life DJ. My teaching to life. The life DJ. Yeah, yeah. Life DJ. My teaching to life. The life DJ. Better recognize. Life DJ. Jamaa wangu alikuwa Starboy pale Ocha. Unajua alikuwa wale ma bright boy. Wale vijana Ocha wa bright. Alafu anakaa na show show. Ni mtu wa kanisa. Respectable in the society. Mademu wote walikuwa wanaona potential kwake. Unajua kitambo watoto walikuwa wanaona potential, unajua huyu kwa hana kitu lakini anaenda kampo. Huyu akirudi atakuwa stima. Sasa alikuwa na mtoto mmoja stima mwenye kila mtu kwa hiyo kijiji alikuwa na dai, lakini akubali mtu yoyote, anakubali tu focus boy. Au kana ngumu. Nisi aguke, nifuate tu. Sawa. By the way, barua yangu ya campus imekuja. Haya. Imeshakuja? Imeshakuja. Unaenda wapi? Naenda the UOM. Ule mori wangu venye sasa zile resources zilikuja, amefurahia, ameambia mtoto kuna venye ameitwa Kembi, mtoto amefurahia mbaya. Hata mimi dada alisema stand Egerton, jukwaa nimeitwa Egerton. Amesema nitaenda multimedia. Multimedia? Si unajua napenda journalism. Lakini mambo ya journalism kuna venye na yogopaga sababu huko ndani watu ni wabaya sana. Hiyo ni uongo, siamini. Sinajua mimi nakupenda. Na siwezi fanya kitu mbaya. Najua. By the congratulations sana. Mtoto na yeye wazazi wake wamecheza nini? Wamemplace pale wapi? Multimedia. Ndio apige mambo yake ya journalism na nini. Unajua pale multimedia, pale ni yani watu wanafunzwa mambo ya journalism A1. Yes. Nilikuwa naandika jana madoto zangu kwa kitabu. Na moja ilikuwa hii. Hata nikimaliza tu hivi campus. Hivi tu. Nitapaka venye utakuja Nairobi tufanye harusi. Lazima. Mimi nakwambia yani venye nataka tufanye hii harusi yetu. Ni harusi yenyewe kila mtu hapo uchague, everyone atakuwa anasemaga, harusi ya kenyaji, harusi ya kenyaji, yani hiyo design yani. Sidio? Yes. Nataka yani tukimaliza hivi campus tukue watu very focused. Tujue ni watu wanataka hii. Sidio? Alafu sa after harusi tutaenda kuishi wapi? Si tutaiti Nairobi. Wacha nikwambie venye tunatoka hapa uchago, kwani kuna haja turudi uchago? Hakuna haja, mimi sitaki kurudi huko. Hata harusi tutafanyia Nairobi. Sidio? Wacha niangalie kama chochote alikuwa amepika kauji. Alafu nikupage, sidio? Sawa. Msalimie. Sasa amerara. Yeah, amerara sasa. Sawa. Yeah. Life DJ. Yeah. Better recognize. Hii ni part of life at team nafaa ku get used to. Kuna watu wanaishi maisha wakiwa. Sasa Gadhe amejipanga. Nini? Hata ile siku mazee yani alikuwa anaenda kampo, ilikuwa emotional sana. Ayaya. Jule mdemo alikuwa anapendana. Mbaya. Si unajua lazima niende. Lazima niende at least tuure, niende at least tutengeneze future yetu. Ni future naenda kutengeneza. Lakini ni promise kitu moja. Kitu gani hiyo? Hautakuwa na msichana mwingine. Sio? Sweetie, you are the only one. Hata mori wangu ana haraka kukula tunda. Harusi yetu. Harusi lazima tutafanya. Nairobi. Lazima nikuite Nairobi. So acha niende at least nisome, niweze at least kutengeneza pesa. Nilikuwa very sure Aku amechangamka. Ametulia, anajua huyu niende kampo, bado tunaendelea hivi, then tukue happily married thereafter. Yani hii ni pure love. And enjoy tunda for the rest of my of your life. Jamaa sasa ameenda Kembi. Ameenda ke? Ameingia Kembi. Ikafika time huu mori wangu akipigia mtoto, mtoto ashiki simu mara mingi. Wewe wacha. Sasa mori wangu, unajua awase wametoka Ocha ni wa bright na nini, kuna vitu zingine si wa bright. Hajachanuka na mambo zingine za life. Kuna mafile fulani yani bado hajapatana nazo za kimaisha. Umenimezo. Sasa akipiga masimu azingi, anajua mtoto labda ni daro. Nini labda wanafanya kitu fulani project journalism iko na mambo mengi anasoma news
Yaani unasema nakusumbua nakusumbua na nakupigia simu unakata na sio leo tu nakupigia simu ukikatakata. Nimekuwa nikikwambia niko busy, niko na classes mingi, sina time ya calls, imagine. Sweetie uko busy aje sweetie tuare, uko busy aje sweetie. Aa pia wewe itabidi sio uelewe. I have classes. Kwani unasoma from asubuhi tu usiku? Yes. Kuna siku nakupigiaga usiku bado unanikatia simu. Kuna siku sijui nakupigia mshana unaniambia te uko busy nipige baadaye. Nikipiga baadaye utiki simu. My schedule is just too tight. I've not ignored any call, okay? My time, you know. Nini? Hapana sweetie, si unajua tunafaa kuwa tunaongea more. Hapa si kila saa uko busy. Si hata mimi nakuwa busy. Si hata mimi niko chuni. Hello? Yeah. Life teaching. Yeah. So wakaanza kusumbuana juu. Sasa message tena zikaanza kuwa one way. Mm. One way. Zinatoka tu kwa moyo. One way. Eh? Kumbe mtoto aliingia pale system. Akajua ule jamaa wake alikuwa fala sana. Kuna watu wengine stima. Nimesikia nini? Mambo ya ma city bro, una roll na big boys hai. Yes, the big boys. Zindio? City boys. Yeah. Life teaching. Life teaching. Yeah. Yani sweetie, yani nakupigia simu unanikatia chuare. Hapa ndio tumefikitana. Usiwahi piga hii simu tena. Wewe ni nani? Utaacha kupigia manzi yangu simu. Hata manzi yako? Utaacha kupigia demu yangu simu. Demu yako aje unaongelea nini na huyo ni demu yako unaongelea? Tafadhali, I'm done. Na wache kunita sweetie. I'm here with my, okay? Mambo ya child relationship na relationship za kitoto, I'm done. Sasa amepigwa hiyo bubuwazi. Kukaendaje? Atiku kukaendaje? Sasa jamaa, heartbreak. Akanasuma injuries, ninini, ametulia, ninini. Sasa, akaona pia ni poha. Labda pia yaanze kuongelesha mademu. Naanza kujaribu kufit in na jeshi ya tao. Akiwa Daru Kampo, alikuwa na try kusocialize na watoto, lakini watoto wanaona yeye ni weri. Kwanza wanaangalia dress code yake, dimina, akiongea tena anangoa. Jamaa anajaribu kufit in, watu wanamwekea block mbaya. Yaani ule mori yangu kama kuna mtu alipata ma road block za watoto akiwa Kampo, ni yeye. How are you? Hi. Yes, hi. Mambo. Sasa. Yeah. Fiti. Naona tu ni mavibe tu hapa, eh? Eh. Hiyo ni fiti, hiyo ni fiti. Sasa najua nimekuja hivi nikifikiria kajoko fulani hapo. Yaani imagine, kuna siku uchago tumeshija jogo. Kushija jogo hivi, vende tulikata kishwa. Imagine mwili ikakibia kisha ikabaki. This guy has been hitting on me. Nitawaonyesha. Wacha please. Picha. Looks doesn't gram, matter. Gram. Sasa mori wangu si nimekwambia. Mali ametoka pia ni humble background. Very. Not very humble, eh. But humble. Humble, eh. Okay? Yes. So pia alikuwa ameapply my help. So ako kwa help. Eh. Na kulingana na venye hii package alikuwa amepigwa pake fiti. Maziwa nako nayo ya chuo. Eh. Jamaa katangi maji. Hello ladies, naona ni studies too. Guys. Thank you very much. Sasa ile kitu stima ameiangalia. Kumbe ile kitu stima ishajua huni mwere. Unifa? Unifala fulani. Ikajua venye yako fascinated na obsessed. Na mimi lazima nikule maziwa yake.
siku ana fair. So nilikuwa nikuja na nini? Ah si hiyo hapo na fair tu ungeniambia tu nitume kuliko nitide hapa nikikuja kukukumbusha ati nini. Ngoja nikwambie. Hata sijakula lunch leo. Imagine sijakula sijui tangu sijui lini nimekuwa tu nikikula masmocha. Mimi nataka kitu decent yenye naweza kula. Haina tida, haina tida. Si bora si unakuja tulisikiza unakuja lini? Nitakuja, si relax. Baadaye ndio. Tebu nione M-Pesa. Ndio hii. Unanitumia what? Sina kutumia fia na address kitu ya kukula. How much? 2,000. Kai, mi ukinana na ka 2,000, tumie 10K. At least in motivate. It's been a long since I saw you. Aki nitumia 10K, babe. 10? 10. Okay, sawa. Na maziwa yake hapa ni helm. Ile kidogo ya shoshua kiuza nini kidogo sana. Ni he? Ni helm. We are here for the plot. Okay. Nigga has money. No. Guess last. What? Nimemwambia tu saizi sijakula nini. Amenitumia 10K. Guess who is rich? Guess who is rich right now? Hey. Maziwa ikavutwa. Milk. Maziwa ikavutwa. Sasa huyu mtoto anavuta maziwa. Kuna siku mori wangu amemwambia niaje. Suka mko keja unitembelee. Niambie. So bado unakuja eh? Nimekuwa tu busy. Kwa hivyo bado unapitia mabadae. Haina chida mimi hata sitoke leo ni wewe tu nagojea tu. Sasa hiyo siku ya sleepover amepanga. Amengojea mtoto. Ikafika magidha akaona kabla mtoto akuje aende aombe boy fulani ma tools. Shaniulize Cliff kama anaweza kuwa na makondom Hata ndio unafika Taira eh. Mambo. Hey, excuse me. Krifu, data ni wewe nilikuwa nakuja kutafuta hata mnanichagaza kumbe mnajuana na Taira. Kwani mnajuana? I don't know him. I in my life. What? No. Si Taira si tunajuana. Hata Taira sina kujua. I've never seen you before. I don't know you. Eh, kinajui ni nini jo? I don't know him. Ko sawa. Si biko sawa. Krifu hata nilikuwa nakuja kwako. Mimi Taira hata nachagaa venye mnajuana. Ai, tunajuana aje na unani eh, ni nini wewe? I've never seen you. What? Kinya kosa bro. Eh piga madawa bro. Unaanza kuona watu ujui niko unawajua. Eh acha hizo jo. Tutonana, niko area. Ile self esteem ego ikapigwa nini? Jamaa kama ngori. Akaona hapana. Sasa wacha anze kukunywa pombe. Yu ameangalia pale kampo ameona wale watu wanapiga maji ni kama wakosa. Wakosawa. Na anasikia anga kwa daro na nini akiinteract na watu anasikia. Mtu anasema yeye nilikata maji nikapunguza pre. Ele akula musijana na nipeta. Akula musijana na nipeta. Mimi niliacha na kresa kaniacha. Sae nilikuwa nimepata mwingine sasa ameniwacha. Nilikukosea wapi yake? Nilikukosea wapi? Kwani uniokaleti? Uniokaleti Mungu, uniokaleti. Ile tei unajua sasa hakuna kitu mbaya kama kupiga tei ukiwa na emotion. Juu sasa inazi amplify. Inazipiga ngamuze ile ni amplifier na booster. Tuti ya kupiga kitu ya nalipenda. It's okay. It's okay. Umekata kuniokaleta. It's okay. It's okay. Nakuja basi tuonge. Nakuja tuonge. I'm coming. I'm coming. Yeah, yeah. Life teaching. Nakuja. Of life at him na fuck get used to. Kuna watu wanaishi maisha waki abuse to. Mademo na kawanyapka food. Wario wangu juu. Karibu juu wajimade. Na the reason nilikuwa nataka kujimada ni juu ya mapenzi. Jamaa jo alikuwa ameamua yani however it goes lazima akufe. Yani alikuwa na kamba na poison ya panya. Amezitafuta mzee ameamua kamba ikifail dawa panya lazima impeleke pale kwa PL gate. Sasa alikuwa amejipanga anaandika suicide note yake pale anakata maji akiandika ile suicide note I think they have passed the best message. Lakini Mungu ni nani? Jamaa ka break kabla consume zile vitu. Mbona joma vijana jo tunafika hiyo level ya kutaka kujimaliza juu ya mtu fulani amekutoka ama amekufanyia kitu huko na expecta kufanyie.
ama ame yani ame yani ameku ameku reject tu yani mbona tuna decide tuna opt kujitoa jo badala ya to deal na hiyo situation tutaduaje mzee. You know, love matters when you're young are very complicated. Especially na mimi na blame kwanza kwa society venye mabuda na wazee wenye wako mbele hawaongeangi mambo ya mapenzi na zile vitu wamepitia. So when you're going through something, you only think wewe ndio una go through that thing alone peke yako. Hakuna mtu mwingine ashaipitia hiyo ki. Oh, mzae wako hajai kuambia, "Hey, mimi ni shai heartbreak you." Mazako hajai kuambia, ashaikuwa yeah. Na mori mwingine akamwacha. Yes, ndio maana hapo na mzae. Ndio maana na ilimuumiza. mbaya. Labda bado hata ukiona mzae ni kuhila na hili bado. Labda mzae wako alikuwa riba. Na ajui. Alafu wakapendana, ile riba ikaekwa kando. Si ni ukweli? So unapata vitu za issues especially when you are young zinakupiga chenga sana. Kwa nini? Yeah. Because ukiwa mtoto, ukiwa yani mtoto. Hiyo ni kutoka 18. Hiyo 18 uko na nini? Baka nini? Hiyo time unakuwa ngombe piga ma cinema. So ukiona dem, umeona movies mingi nini unaona huyu tufanya hivi. Usha imagine. Yes. So you are working on a perfect mind about how things should go. Yes. Reality umeyeka kando. Haiko hata uioni. Unaona? Unasahau hiyo time ni yako ya kujijenga ndio ujielewe. Na hawezi hiyo time hormones zako pia ziko juu. Oh, testosterone okay. Production iko juu. Yeah. Na ina affect sana venye akili pia inafikiria. Yes. Na uwezi jijenga hiyo time na bado mapenzi umanage. Uwezi. Wewe mwenyewe unajengwa. Wewe usijui unapewa help. Unapewa pocket money from home. Shosho yako eh. Sasa wewe umepewa pocket money, unakuja kupatia mtu wako na pocket money. Sijui kama umenielewa ni nini nakwambia hivyo. Unampea lifestyle yenye hata wewe wenyewe una. Yes. Anawezi hata afford. Yes. Mm. So unapata vijana wengi sana wakiwa wayang hiyo time. Wana believe kuimpress mtoto sana na kumworship. Ndiyo itamfanya mpende sana ndiyo achivile kitu wanataka. Na it doesn't work like that. No, it doesn't work like that because ile do uko nayo ni yako. Yes. The only thing unawezafanya labda ni kushia lunch na mse na vitu kama hizo. Hizo vitu extra uwezi kufanya. Na hii pressure inatoka wapi? Ya kutaka ku... Hiyo ni kama kuruka stage fulani. No, ni pia pressure ya kufit in. Nimeona Cliff ako na Dame Stima. Nani yako na Dame Stima, pia mimi nataka nikuwe na Dame Stima. Na washapiga mapicha zao nini wanaweka pale kwa mtandao. Na unataka kufit in na mapiazi wako. So unasahau your key focus. The reason why you go to university or college is to study. Yes. Unaona? And if people knew, every young man knew that romantic relationships for young men don't work in campus. Very few of them. Utasikia, this is my college sweetheart. Very few, yeah. Unaona, mkishaingia pale kampo ama kole, huyo mtu, level ya thoughts zake za msichana, sasa zineza manejiwa na mtu wako inje. Labda working class, mtu amemwacha anatumia kakidogo. And I'm sorry to say this. Only few college sweetheart relationships work. Ni select cases. Unanielewa? Wewe ni kijana, mzee uko na help, unatumiwa kwenye mko humble background. Na una struggle kuimpress mtu mwenye pia anakatiwa na watu wako working class ama watu pia wametoka familia sijui za kibombe. Utahema mba? Mbaya. So hii kitu ya kukuja sasa kufika mpaka suicide ni because wewe unafikiria purpose yako maisha ni kwa huo demu. Umesahau ile purpose yako ya kuja chuo, kupata grades zako fiti, kujijenga, ndio pia wewe ulaikiwe. Unakumbuka ile kitu nilikuambianga ya, as a man, lazima ujitengeneze, mpaka pia ukwe attractable. True. Duka yu pata customer juu ya branding. Unanielewa? Customer waonga angu wakuje. Lakini ingine, ni kuhonga unahonga watu waku. Wabu. So wazipo kuja, emotion inapanda. Na unaanza kufikiria labda wewe simu handsome. Labda watu umerogwa. Ama umerogwa, unaona wewe unakaweri. Watu wakupendi, na vitu zako hazitaenda fit. Haziende fiti. Unaona, because you're trying to fit in. So, unaacha kufocus. Juu, hata huo mori wangu, mpaka Madaru alikuwa mechori ya kuendaga. Kumanage kidogo heartbreak na... Juu, unajua mtoto amefanya kipindi, ako kwa hiyo Daru. So, anaona ni kama akiingia kwa hiyo Daru, watu watamchekele. Watu watamchekelea. Na anasahau yeye uenda kwa hiyo Daru, ndiyo asome apate grades noma, akuwe successful in life.
Udona, na wase wengi sana kampo, wanajipoteza sana mavijana, maboy, juu ya hiyo mambo ya mapenzi. Wanasahau their key goal on why they came to the campus or college in the first place. Wanakuwa distracted. Hiyo time ukuwa distracted, mtoto bado wana focus. Yeah. And that's why unapata rate ya wale watu wana graduate, unapata more ladies are graduating than the guys. Than the guys. Juwewe uli mix kidogo mahali, ukasema chuo, acha hata nikai. Yes, yes, yes. Nikafika point heartbreak nini, ukaamua acha hata nikapige mboka. Yes. Ndio hivyo sasa. Mwenye leo? Tuende tukwane uo mori.